barabara kabisa. Jina langu ni Cate Waruguru. Nakukaribisha kesho tarehe 11 siku ya Jumamosi katika mji wa Nanyuki masaa ya 6 kamili katika mkutano wa kisiasa ambao utahudhuriwa na captain wetu wa Kenya Kwanza, party leader wa chama ya UDA, chama tunayoipenda katika mji wa Nanyuki. Nachukua nafasi kuwakaribisha mafans wangu wote, wale wote ambao tuko na wao katika Hustler Nation. Tukuje tujadili mambo ambayo inahusu maendeleo ya eneo letu. Tunaomba wote mtokeleze mkutano wa amani. Wale wako na tabia za kuvuruga mikutano, kuharibu mikutano za wenyewe, tunataka kuwaelezea kwamba hamjakaribishwa mahali pale. Mkutano ni wa Hustlers Nation. Mkutano ni ya Kenya Kwanza Nation. Wale ambao waumwa wakimwona vile mtu, tunawaomba baki kwa kazi zenu, endelee. Mgeni wenu akikuja, hatukujangi kuwasumbua. Hata sisi mgeni wetu, heshima yetu tupatie heshima, si utumwa.